Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chal TV watabu na michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Moja ya habari kubwa tumetusogezea kwa siku ya leo ni habari kuhusiana na michuano ya Mapinduzi Cup kwenye hatua ya nusu fainali. Hapo leo Yanga Sport Club watakuwa dimbani kwenye uwanja wa Amani dhidi ya Azam FC. Mchezo huu utapigwa saa 10:15 jioni kwenye uwanja wa Amani pale. Wakati mchezo huu basi tumekusogezea kikosi cha Yanga Sport Club ambacho kitaanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Hichi ni kikosi cha Yanga Sport Club ambacho kitaanza kwa siku ya leo. Hasa kwa upande wa klabu ya Yanga Sport Club, golini atakuwepo kipa Shikalo, nambari 2 atakuwepo Kibwana Shomali, nambari 3 atakuwepo Adeum Sarei, nambari 4 atakuwepo Saidi Makapu, nambari 5 atakuwepo Abdalla Shaibu aka Ninja, nambari 6 atakuwepo Zawadi Mauya, nambari 7 atakuwepo P Godfrey, nambari 8 atakuwepo Mkoko Tonombe Fundi, nambari 9 atakuwepo Yakuba Sonye, mmoja wa wachezaji makini kabisa ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Wakati nambari 10 atakuwepo Haruna Niyonzima, mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kutumia vizuri kabisa mpira wakiwa ndani ya uwanja. Nambari 11 atakuwepo Tuisila Kisinda aka TK Master, na hicho ndio kikosi cha Yanga ambacho kitakuwepo kwenye wachezaji 11 ambao wataanza kwenye mchezo wa leo. Wakati kikosi cha ziada au kikosi cha mabadiliko pale, kuna Kiba Metacha, yupo Kabwili, yupo Chibada, yupo Waziri Junior, yupo Michael Sarpong, yupo A Yunus, pia mchezaji A Hussein, ambao hawa wanakamilisha kikosi cha ziada au kikosi cha mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga Sport Club. Kwa maana ni kwamba kikosi cha Yanga Sport Club ambacho kitaanza kwa siku ya leo ni hicho ambacho nimekutajia. Hasa unaweza kaachia comment yako hapo kuhusiana na mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Azam FC. Je, ni nani kuibuka kidedea kwenye mchezo huu wa leo? Achia maoni yako hapa kuhusiana na mchezo huu ili tujue nini maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa michuano ya Mapinduzi Cup kwa hatua nusu finali kati ya Yanga Sport Club vs Azam FC. Wakati mchezo wa pili kwa siku ya leo utakuwa kati ya Simba Sport Club vs Namungo FC. Mchezo huu pia utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 2:15. Endelea kufuata channel yako nzuri kabisa ya Chat TV kwa habari zote za kimichezo. Asante na karibu tena.